Victor Kasisafe Terer anafuatilia, asante sana, nashukuru vile vile Mungu mkubwa kujalia mazuri. Lakini mpenzi mtazamaji, niseme nini? Bila shaka tumekuwa na wewe kariga diko diko, na yatakuwa ni makosa makubwa mno iwapo sitatoa shukrani zangu kwako za dhati kwa kufuatilia na kuenzi diko diko inayokupa burudani ya spoti kutoka humu nchini na mataifa mengine ulimwenguni. Niamkapo alfajiri kabla ya mwadini kuathini, ili mwadinasi kwende msikitini kuswali, kukumbana na umande ili kukuletea uyakinifu wa spoti. Sijawahi walau sijawahi fikiria kurudia usingizi wangu mtamo. Tumezama nawe, tumeelea pamoja, tumeibuka nawe na hata kupiga mbizi nawe kwa vitushi na matukio viwanjani. Kila yanapochipuka, yanapofanyika maandalizi yako ya Krismasi, basi na hata utayarifu wa kupokea mwaka mpya wa 2021 Januari mosi, nasema asante sana. Shukrani za hakika Mwenyezi Mungu akuterehemshie baraka zake, uamteremeshi, akuhofirie dhambi zako za siri na dhahiri, akuhifadhi na kujalia umeremete metu metu Krismasi ya mwaka huu, na kutakia mwaka mpya usiomenginyika uliojaa mbawazi na nyota ya jaha. Nahitimisha diko diko siku ya leo, salia na runinga ya Switch daima, maana mwakani kutakuwa na vigezo vingi vya kifahari. Tukutane tena inshallah.